wakiwa amesimama. Cameraman anaweza baki, but sisi tusimame. Kenyi na Psalms 47 verse 1. Enyi watu wote pigeni makofi. Mungu anaheshimu neno lake. Na wale watakaofanya vile ninasema, au ndio huwa anapenda. Haleluya. Amen. Enyi watu wote pigeni makofi. Si watu wote wanaambiwa wafanye nini? A very simple instruction from the law. Watu wote, sio watu wengine. Kila mtu anaambiwa na Biblia afanye nini? Apige makofi. Alafu msifuni Mungu kwa sauti za shangwe. Wamsifu Mungu kwa sauti za shangwe. Maana Mwenyezi Mungu ni Mungu mkuu, anatisha. Maana Mwenyezi Mungu ni Mungu mkuu na anafanya nini? Anatisha. Wewe ni mfalme mkuu wa ulimwengu. Wewe ni mfalme. Wewe ni mfalme wa ulimwengu wote. Wa ulimwengu wote. Funge Biblia chini na ufanye hivyo Biblia inasema. Ametuwezesha kuwashinda watu wa mataifa. Ametuwezesha. Ametuwezesha. Wale walikuwa wanadhani utaisha. Mungu anasema nimekuwezesha kuwashinda. Kuwashinda. Ameyaweka mataifa chini ya mamlaka yake. Anaweka mataifa chini ya mamlaka yake. Amen. Tusimame. Basi tupigishe hapo kwanza. Kila mtu anaenda kujisomea vile hiyo maandiko inasema. Tuanze kupigia Mungu makofi ya mvua. Kwenye share. Upigie makofi ya mvua. Kuatisha sifa kwa maneno ya kinywa chako. Mpe Bwana sifa anazozisema. Wale sio wewe. Wapenzi wangu amri hii ninayowaandikieni, kile ninaandika sasa si amri mpya, sio mpya, ni amri ile ile ya zamani, ni ile ile mliokuwa nayo ya zamani, mliokuwa nayo hiyo basi peke yake. Amri hiyo ya zamani ni ule ujumbe mliousikia. Hiyo amri, it is the word that you received. Amen. Sina maneno mpya. Hallelujah. Amen. God is using the whole commandments to reach the Bible, His word. Amen. Aandiki Biblia ingine ile aliandika. Amemaliza. Imetosha. Imetosha. Na anaheshimu ikiwa hivyo. Amen. For we can do nothing against the truth, but for the truth. 2 Corinthians 13 and verse 8. Amen. Hallelujah. Amen. That word that you received from the beginning, the word of faith, the word that
pro salvation. That why I have no new command. There is nothing new that I'm going to give you. The one I gave you, it is enough for you. Amen. Hallelujah. Amen. Praise be to the name of the living God. Amen. And God is not ready to repeat himself. Once have I heard, once has he spoken, twice have I heard that power belongs to God. One has healed. Amen. 1 John chapter 1 and verse 1. The Bible says, that which was from the beginning, kile kilicho kuweko, tangu asi, the word of life. That you have seen with your eyes, that you have handled with your hands. Hallelujah. Amen. Mungu haandiki Biblia tena. Amekataa. Hallelujah. Amen. Now that's why I tell the people about slang. In fact, anasema, wale wanaorudi nyuma, huwa wanarudisha Yesu kwa msalaba. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo, that which was from the beginning, the word of life. John 1:1. Kila mtu anajua. In the beginning, there was one, and the one was with God, and the one was God. Hallelujah. And in verse 14 of John chapter 1 and verse 14, in a sense, I remember, and the one, that one, you to Messiah, in the beginning, you to Messiah, that one was made flesh. Ilifanyika mwili. Naye neno akawa mwanadamu. Akawa mwanadamu. Akakaa kwetu. Akakaa kwetu. Nasi tumeona utukufu. Sisi tumeona utukufu wa neno. Utukufu wake aliye mwana wa pekee wa Baba. Haleluya. Amejaa neema na ukweli. Amejaa neema na ukweli. And if you know that truth, ukijua ukweli, ukweli unakufungua. Hiyo John 8:32. You shall know the truth and the truth shall set you free. Amen. Hallelujah. Amen. The same John 17:17 inasema, Father, sanctify them. Watakase. Watakase. Watayase. Neno lako ndilo inaleta utakaso. Haijalishi umeenda kiwango gani. The word of God is powerful. Hallelujah. Amen. Can cleanse you. And Jesus said to them, you are cleansed because of the word that is spoken upon you. Amen. Mumetakasika kwa sababu ya ile neno lililonena juu yenu. Amen. Praise be to the name of the living God. Amen. Hallelujah. Kwa Mungu anayeshimu neno lake. Na katika Isaiah 55 anasema, neno langu ni kama mawingu ya mvua. Ikikusanyika haina budi kunyesha. Lazima kile amenena kwa neno kitimie. It doesn't matter what your enemies are doing. If you do the commandment that the Lord has laid before you, hallelujah, amen. The other work is for the Lord. He says to David, sit thou here in my right hand until I make your enemies a footstool. Ka katika mkono wangu wa kuume mpaka lile mpaka ni wafanye maandue wako. Hallelujah. Mahali pa kufanya nini? Wakukanyambia. Praise be to the name of the living God. Amen. Lakini Mungu akiwa ameheshimu neno lake hilo. Ikisema piga makofi, wewe unalia. Ikisema
ukiinua sauti unanyamaza. Na hiyo ni mbinu ile shetani huwa anatumia, the our ignorance, the enemy, the devil uses our ignorance to attack us. Biblia ikisema clap your hands, watu wanaona ni kutoa. Ndio sasa kutoa ndio watu siwezi, kila kitu ni kutoa. Bwana asifiwe. Ima a very simple word, clap hands unto the Lord. Pigia Bwana makofi. Ukiambi Biblia ikisema hivi, na wewe sio kiwete. Haleluya, unakata. The enemy, the devil, Satan is using our ignorance to attack us. Haleluya. Naye Mungu huwa anakasirika akiona atuheshimu neno lake. Haleluya. Amen. Akasema katika Hosea 5:15, I will go back to my throne. I will go and return to my place until they acknowledge my word. And when they will acknowledge in their affliction, nitarudi mahali pangu. Ni Mungu anasema nitarudi mahali pangu na kujitenga nao, na kujitenga na wao mpaka wakiri kosa lao na kunirudia, mpaka wakiri makosa yao na wanirudie. Taabu zao zitawafundisha wanitafute. Na baada ya kutoka kwa uwepo wangu, zile shida na taabu watakutana nazo ndizo wataniita. Haleluya. Sio lazima upatikane na shida ndio uite roho. Haleluya. Amen. Unaweza ukaita Mungu hata wakati umebarikiwa. Unaweza ukaomba Mungu hata wakati uko na vyote vile unahitaji. Unaweza ukaacha familia yako ikiwa na vyote vile wanahitaji na uende kwa mlima wa Bwana. Haleluya. It is not the abundance of afflictions that makes us to seek God. We can seek the Lord when we are fully blessed by Him. Amen. Praise be to the name of the living God. Amen. Siku moja niliambia Bwana, ninatamani kukutumikia nikiwa na kila kitu. Bwana asifiwe. Amen. Unaweza ukafanya kazi ya Mungu. Unaweza ukaweka matatu yako pale mbele. Unaweza ukaweka gari yako paki. Haleluya. Ukuje uoshe kanisa. Haleluya. Amen. Lakini ukibarikiwa na kagari kadogo, unatafuta mtu wa kukufungulia mlango na wa kukuwekea carpet ya reli. Mungu anatushangaa. Alitupea amri, alitupea neno lake. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema faith comes by hearing and hearing. You hear twice, not once. You hear and you hear. You need more hearing for your faith to grow. Haleluya. Amen. And it is in faith that the righteousness of God is revealed. Haleluya. Utakatifu wa Mungu unadhihirishwa na imani. Na ile imani inakuja kwa kusikia, sio mara moja, na kusikia tena. Romans 10:17 inasema faith comes by hearing and hearing the word of God. Amen. Psalms 119. Psalms 119 verse 130. Na kwa sababu ni kusikia, inasema the entrance, wakati umepea nafasi masikio yako isikie neno, inasema the entrance of the word of God gives light to the simple. Maelezo ya mafundisho yako huleta mwanga. Huleta mwanga
wapa akili wasiojua kitu. Wanapata akili wasiojua kitu. Basa soma 105, the same September. Verse 105, inasema, the word is a lamp to my feet. When that word enters to your ears, inakuwa nuru, unamulikiwa, hautatembea kwa giza. Hallelujah. In the name of Jesus Christ. Lakini kwa kukosa maagizo, usome 105. Neno lako ni taa ya kuniongoza na mwanga katika njia yangu. Katika njia yako, ikiwa mbele unaongozwa na nuru ya Kristo inayoletwa na neno. Wanasikiwa. Naye Mungu amekuja kwako, amepata ile neno alituachilia itumulikie, tumeitupa nyuma yake. Nyuma yetu. Psalms 50 and verse 17. Ametupea kile kitu anaheshimu kituongoze, the word, neno. Wewe wachukia kuwa na nidhamu. Wewe unachukia kuwa na nidhamu. Na maneno yangu hupendi kuyafuata. Na maneno yangu mimi Mungu niliyokupa hautaki kuyafuata. Ukimwona mwizi unaandamana naye. Ukiona mwizi unafuatana. Na wazinzi unashirikiana nao. Na wazinzi unashirikiana na wao. Uko tayari daima kunena mabaya. Aha. Kazi ya ulimi wako ni kutunga uongo. Oh. Unakaa kitaa kwa kumsengenya binadamu mwenzako. Na kumuchongea ndugu yako mwenyewe. Umefanya haya yote na mimi nimenyamaza. Nimenyamaza. Wadhani kweli mimi ni kama wewe? Mimi sio kama wewe. Lakini sasa ninakukaribia, ninakupongeza wazi wazi. Amen. Fikirini vizuri jambo hili, enyi msio vijana. La sivyo ninawaangazieni. Na wala apata kuona wa kuwaokoa. Hakuna wa kuwaokoa. Mimi ikiwa kabisa. Na Mungu anatuangamiza kwa sababu gani? Kwa sababu we ignore the instructions in his word. And because he respects his word, anytime we ignore his word, mashida na matabu yanatuangukia. Sio kila shida inakukumba. Sio kila shida inatukumba, inakuwa imetoka kwa shetani. Zingine ni Mungu analeta. Sikiza kizungu venye inasema, seeing thou hatest instructions and you have cast my words behind you. Umetupa neno langu nyuma yako. Unatupa neno la Mungu nyuma. Na Mungu anataka ikue mbele ikumulikie. Ikuongoze. Ni kumaanisha ikitoka iende nyuma unatembea katika giza. Na kwa giza chochote inaweza kutokea. Nyoka anaweza akakubaiti. Simba anaweza akakupata kwa giza. Chochote kimbaya inaweza kikatoka. Lakini wakati neno inakuongoza. Haleluya. Huo inafanyia kile akiletea. Amen. Praise be to the name of the living God. Amen. Mungu anaheshimu neno lake. Ataki ukiitupa nyuma anakasirika. Akipata tunaitupa nyuma na inapaswa kuwa mbele, anasema siwezi kuvumilia kuona hili likitendeka mimi. Anasema I will return, I will go back. Mimi nitarudi. Nitarudi mahali pangu. Nitarudi mahali pangu na kujitenga na wewe. Mpaka wakili kosa lako. Mpaka wakili. Oh my God. Tabu zao zikawafundisha wanijaji. Mungu asiache taabu zikufunze. Hallelujah. Amen. May the Lord help us. Inua mkono na wambie Mungu akusaidie.
Sio shida zinapaswa kuburudisha kwa Mungu. Yes. Sio shida zinapaswa kuweka karibu na Bwana. Yeah. Hata wakati niko na vitu napaswa kukaa hapo karibu na yeye. Yes. In the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Sio shida. 1 Kings 14:9. Ni mtu mwingine alipewa maagizo akayaweka nyuma. Akasema, sihitaji uongozo. Nitajiongoza. And as far you can go, he called. It's not with you. 1 Kings 14:9. 1 Kings 14. Wewe umetenda uovu mbaya zaidi kuliko waliotenda wale waliokutangulia. Aha. Wewe umenikasirisha kwa kujitengenezea miungu mingine. Aha. Sanamu za kufua. Ndio. Kisha umeniacha. Umeniacha. Haya basi. Haya basi. Sasa nitailetea balaa jamaa hii yote. Imagine. Yeroboamu. Ah. Nitawaua wanaume wote wa jamaa zake katika Israeli. Na wale mtumwa au mtumwa ambao huyu jamaa wake wote nitawateketeza kama mtu ateketezavyo maji mpaka yatoweke kabisa. Amen. Amen. Unasikia Mungu? Hiyo mabaya yote inatoka kwa Mungu. Anasema kwa sababu mmeweka neno langu nyuma, hamuhitaji iwaongoze. Na neno lake inasema hivi, worship no other god. Very simple instruction. Worship no other god. Na huyu alifanya nini? Alitengeneza tumeungu, kaanza kuabudu. Mungu akakasirika, akaamua mpaka kuua. Anasema hata wanaume wenu wote utawamaliza. A very simple instruction that the Lord gives unto us. That you will attack. You will attack and undone. And I say, mimi nitarudi mahali pangu. Maana sitaki kuwaona tena. Imagine Mungu anakukataa. Ushaiona mzazi. Kama wewe ni mtoto, ushaienda kwa mzazi akukataa. Akukana. Akwambie, mimi sikujui, unasikia aje? Mimi sikujui, mzazi aliyekuzaa achukue panga aamue kukumaliza. What do you feel? What do you feel? That is the same way our God is feeling. Verse 9. But hast done it above all that were before thee. For thou hast gone and made thee other gods and molten images to provoke me to hunger, and has cast me behind thy back. Yani, umeniweka nyuma yako. Hautaki nikuongoze. Mungu anakasirika. Sasa tufungulie Acts of the Apostles chapter 8:21. Mungu anarudi. Anaona kile umetenda sio kile kiko katika mipango yako. Anakasirika. Anasema you have no matter. Neither have you matter in this. Neither have you matter no law in this kingdom. Because your heart is not right. Matendo ya Mitume 8:21. Una sehemu yoyote hauna. Mungu amekuja kwa sababu alitupea neno ituongoze, tukaiweka nyuma. Anasema hauna sehemu katika ufalme wangu, katika kazi hiyo, kwa maana moyo wako hauko sawa. Moyo wako hauko sawa. When God comes to judge, mbele ya macho ya Mungu. Imagine, wakati Mungu anakuja kwa sababu anajiita akili wa haki.
Hallelujah. He is a righteous God. And he uses his word to measure. Anatumia neno kupima. Bwana asifiwe. God uses his word. The word of God is the way in balance that he uses to reach those people. Anapokuja kama alikupea neno fulani ifanye kazi kwako, akipata haijafanya kazi, anasema wewe hauna sehemu. Amen. You are no matter. There is no, yani hauna chochote. Kwa sababu gani? Hata kwa macho yangu wewe haunipendezi, sitaki kukuona. Bwana asifiwe. Una sehemu yoyote wala haki katika kazi hiyo. Hauna sehemu yoyote wala haki. Maana moyo wako hauko sawa mbele ya macho ya Mungu. Maana your heart is not right in the sight of God. Your heart is not right in the sight of the Lord. Kwa hiyo tupu. Kwa hiyo ubaya wako huu na umuombe Bwana. Hallelujah. Naye anaweza kukusamehe fikira hizo. Amen. Your heart is not right. In fact, to be a righteous person, hicho kitendo kwa kuwa righteous man, righteous lady, is very simple meaning. It is doing what is right. Hiyo neno imetoka kwa right. If you do what is right, you become a righteous person. Hallelujah. Amen. Mungu anakuambia, this is the way of righteousness. Na wewe unatembea ingine. Ukitembea ingine, Biblia inasema, kuna njia zinaonekana zuri sana machoni pa watu, lakini mwisho wa hizo njia ni mauti. Unaona? Si unaona venye Biblia inasema? Very simple instructions. So to this matter you have no lot, hauna sehemu katika ufalme. Mungu anakukataa. Na hapo chini anasema, lakini if you repent, maybe if you repent, let's give you a number that we call. We have lacked many privileges of God because of our ignorance of His word. Tumekosa mambo mazuri ya kiungo kwa sababu ya our ignorance. If we do what is right, we sit in the right hand of God. The promises of sitting in the right hand of God is God is declaring to fight all your battles. In fact, the Bible says, sit down in thy right hand until I make thy enemies thy footstool. Na maandiko yanatuambia to sit there where Christ is. He is sitting in the right hand of God. Because of what? Because doing what was right before God. In fact, he declares in the book of John chapter 4, down to that 4, and I said, in a bomba, my work on the face of the heart is to do the things that the Father has assigned me. So I am not here for my own business. I am sent. I am the one who sent. The kingdom of God is not a matter of eating and drinking. Hallelujah. They are very, very important other things. They are in. Hallelujah. Amen. Rest in the name of the living God. So, Mungu anapokuja na neno lake kwao, anakuja na baba. Aya. Kumbe hii ya baba amefanya sarakasi. Anasema, you are no right. Hallelujah. In the sight. Hallelujah. Amen. Praise be to the name of the Lord. Amen.
Na saa hiyo ndio tunaingia kwa manunguniko kwa sababu uwepo wa Mungu umeondoka. Naanza kusema Bwana ameniacha, Bwana alinisahau. Anza kunungunika, ingia kwa kanisa, auombe, unalia. Oh. Naye anasema, Mungu huwa ninaufungua mkono wangu wa uwezo. The right hand of the Lord. Ninaufungua, ninatumisa kila haja ya kiumbe chochote. Ni nini hicho kinaweza kufanya mkono wa Mungu aufunge? It is doing what is wrong before him. Doing wrong before God. So if you do what is right before God, you get the right to sit at the right hand of God. Hallelujah. Hallelujah. Praise be to the name of the living God. Hata kwa hayo yote umekosea, hata kwa hayo yote nimekosea, Mungu ni mwema. Hata kwa hayo manunguniko yote umekuwa ukinungunika ya kwamba Mungu ameniacha, amekuacha na amekuepusha na COVID-19 na 40 na 50. Hallelujah. Ingali anakupenda na atakufufua tena na anakurejesha tena katika mkono wake wa kuume. Praise be to the name of the living God. So katika hiyo hali ya kunungunika, Mungu anashuka katika Isaiah 59 and verse 1. Anasema, mkono wangu sio mfupi ukuokoa. Hallelujah. My hand is not short, so, but your iniquities, dhambi zenu ndizo niliziona na nikaamua kurudi. Dhambi zenu ndizo nilizoziona nikafunika mkono wangu. Hallelujah. Mwezikitukalamakadiliko ndio anasema kwa masumbuko yenu utanitafuta. Hapana, Bwana sikia. So anakuja wewe kilia ukisumbuka, anasema it is not me, it is you. Na alikuwa amesema katika first Chronicle, maandiko wa pastor anaipenda sana, sijui ni person second, anasema nitakuwa na nyinyi utakapokuwa na mimi. I will be with you when you shall be with me. Hallelujah. Amen. In the kingdom of God is the kingdom of principles. And if you don't apply the principles in the kingdom of God, you become a failure. Hallelujah. Amen. There are rules and regulations that we are taught to follow. And if you don't follow, you fail. If you don't follow, you fall. Unaanguka. Instead of seeing a pool from a God, that is a blessing, and a baraka, nyingi mwawe, a pool of blessing, you see a pool. Don't giza, don't giza. Hallelujah. Amen. But if you do what is right before God, huwa ananyosha mkono wake. Na akinyosha mkono wake kwa sababu ni mkubwa, huwa unakuwa hapo chini. Biblia inasema, those who live under the wings of the Lord, they shall flourish. Ni kama mti ulio pando, kando ya mti, ambao mizizi imeingia huko kwa chemchemi za maji. Huo mti unazaa ukitaka, hauna wakati wa kuzaa. Hallelujah. Amen. That is it. We do what is right before God. Hallelujah. Amen. Praise be to the name of the living God. Amen. I did not fight your heart right in my sight. I have returned. You acknowledge your sins. Mungu anaheshimu neno lake.
Osema 14. Verse 1. Watu wa Samaria wataadhibiwa kwa kosa lao. Imagine, Mungu anasema hao watu wa Samaria kwa sababu wamemwasi Mungu wao. Wameniasi mimi. Watauawa kwa upanga. Watauawa kwa upanga. Vitoto vyao vitapondwa. Oh my God. Na kina mama wajawazito watatumbuliwa. Watatumbuliwa. Enyi wa Israeli. Enyi wa Israeli. Urudieni Mwenyezi Mungu. Hapo. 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 Kuna kitu hapo. Kwa sababu ya dhambi zenu, Mungu akaondoa. Na alipoondoa mabaya ya kale kwa Israeli. Sasa anasema nirudieni. Nirudieni Mungu wenu. Nirudieni mimi. Mungu wenu. Mungu wenu. Umejikwaa kwa sababu ya uovu wenu. Umejikwaa kwa sababu ya uovu wenu. Ombeni toba kwake. Haleluya. Murudieni na kumwambia utusamehe uovu wote. Tusamehe Bwana. Upokee zawadi zetu. Oh yes. Nasi tutakusifu pamoja. Amen. Amen. Nasi tutakusifu. My version in James ya kizungu inasema take with you his words. Kwa sababu umetenda makosa, anasema unapokuja kwangu usikuje wewe. Sijui nisema, amesema the entrance of the word of God is what? Gives light. And that light is to lead you. So ni neno kikuongoza. Sini sawa. Sasa hiyo Hosea 14 and mama Rita alisomea hii Biblia. Hosea 14. Hosea 14 verse 2. Inasema take with you my words. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu nime kwa mfano our pastor ni Mungu, alafu mimi niko hapa. Na Mungu atangamani. Inasema hivyo Kiswahili na uovu wote. So kwa sababu mimi nimetenda dhambi na Mungu atangamani na dhambi, unapokuja anatumia zile instruction tumesema pale katika 1 John chapter 2 verse 7 ya kwamba anasema ya kwamba mimi sipeani amri mpya, ni ile ile ya zamani. Bwana asifiwe. Na amesema kwamba my word ikikuingia inakupea nuru na inakuongoza. So ukitaka Mungu asikuchape, maana huwa anachapa watu kwa sababu ya dhambi, mubebee kile anapenda. Haleluya. Anapenda Biblia, anapenda neno lake, maana neno ni yeye. So umeiona? Hosea mama Rima. Hosea 14. 14 hii Biblia inakumbukanga tu mara moja. Yeye basi. Yes. Soma. Ya, basi. Ya. Take with you words. Mungu ataki ukikuja mbele yake, unakuja wewe. Unapaswa kukuja, kuna kitu katikati yangu na Mungu, kuna kitu kinapaswa kuwa hapo katikati. Na that's why tulikuwa ile ngambo ingine, Yesu akajifanya daraja. Na that's why anasema no one can see God. Hakuna anayeweza kuona Mungu. Kama hawezi pitia kwangu. So unapobebea Mungu, unamobebea neno, ukimwambia Bwana umesema utatusamehe. Na ukitusamehe utasahau kabisa. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Katika Waefeso anasema and God who is rich in mercy. Wewe ni wa rehema. Yeye si amesema, na amesema neno lake huwa anaheshimu. Kama ni wa neema, ukimubebea hiyo neema, hiyo neno anapenda, huwa akuoni, aoni ile dhambi yako. Bwana asifiwe. Anaona kile anaheshimu neno. Sasa naona
Kuna kitu nataka kusema. Hallelujah. Amen. So, unapotenda dhambi, ukienda mbele za Mwenyezi Mungu, wacha kuenda kama mfumbavu. Bwana asifiwe. Mubebe neno. Kama unataka kuenda mbele za Mwenyezi Mungu na unataka pesa, Biblia inasema dhahabu na fedha ni zangu. Wacha kusema Bwana nimezunguka vya kutosha. Anajua. Mwambie I need your blessings God. God bless you. Ninahitaji baraka zangu. Bwana asifiwe. Sometimes tunapitia njia zingine ni mbali sana na tunajua mahali tunaenda. Kuna shortcut unaweza ukapitia. Ubebe kile anapenda. Praise be to the name of the living God. Na ukimubebea ana budi. Waisraeli walitenda dhambi katika Isaya na akasema kwa ajili ya jina langu mumenitenda uovu mimi, lakini kwa ajili ya heshima ninayoheshimu neno langu nimewasamehe. Haleluya. Amen. You are clean because of the word of God. Praise be to the name of the living God. Amen. Sasa hii ujumbe yote imetoka Revelation. Revelation chapter 3 verse 3. Ufunuo. Kuna kitu inasema. Kwa sababu sasa tumeona mahali tumekosea, Biblia pale Revelation inatuambia kitu. Kumbuka, tukumbuka. Sasa tumekumbuka. Basa tumekumbuka. Venye tumekosea mimi. Venye tumetupa nyuma neno lake ambalo inapaswa kuwa mbele ituongoze. Kumbuka ukabasi basi. Yale uliofundishwa, yale uliofundishwa na jinsi ulivyosikia. Hapo basi fika hapo kwanza. Unaona tulianza 1 John chapter 2 verse 7. Ni vizuri unaandika haya mambo, unafanya study wewe peke yako. Usisikie speaker peke yake. Anasema kumbuka yale wakati uliokoka, ulisikia nini? Kile ulisikia, hicho unaanza kulemea. Uyatii na kutubu. Usipokesha, nitakuja ghafla kama mwizi. Kama hautakumbuka na urekebishi, nitakuja kama mwizi. Na wala utaijua saa, nitakuja saa. Hallelujah. Amen. Praise be to the name of the living God. Amen. Verse 2. Tunarudi, tunatoka 3 to number 2. Amka, imarisha chochote chema kilichokubakia, kile kinakaa kama kimekufa. Kabla nacho hakijatoweka kabisa. Hallelujah. Maana mpaka sasa sijayaona matendo yako kuwa ni makamilifu, si ndio? Mbele ya Mungu. Nani mkamilifu? Nasema Mungu amekuja kupima ile neno alikupea. Na akikuja anakuambia kumbuka, kwanza verse 3 anakukumbusha, anakuambia kumbuka vile uliipokea hii neno na uishikilie uikamate. Lakini verse 2 anakuja anakuambia be watchful because nimekuja na nimepata kuna mambo bado haujakamilisha. Be watchful there, strengthen. Anakuambia imarisha sasa yale yanaonekana kama yanakufa. Amen. Tumepeana dakika moja na kuangalia, tumekumbuka kwanza. Angalia ni mambo gani unaona ni kama yamefifia na nataka kufa. Mungu anasema ya kwamba be watchful and strengthen them, the things which are ready to die. Kwa sababu ikumaanisha ukiachilia yatakufa. Ukiachilia yataishi. Hallelujah. Amen. Praise be to the name of the living. Amen. Hayo mambo yanakwisha kwa sababu we are not doing what is right before him. Atufanye kile ambacho tunastahili kutenda. Bwana asifiwe. Akitupea neno lake tunaitupa nyuma. Nasema I can't.
through on my own. Unaweza kufanya bila Mungu. May God forgive me for ignoring His word. Mungu akusamehe kwa sababu ya kuignore instructions zilizo katika Biblia. Siku hizi umetenda uovu mwingi sana. Nimetenda chukizo mbele za Mungu kwa sababu ya kutofuata maagizo. Tunataabika mpaka Mungu anarudi anatuacha. Tunataabika kwa sababu ya hizo mashida. Bwana asifiwe. Amen. Unaweza ukafufuka tena. Amen. Unaweza kurejea katika upendo wa Mungu upya. Amen. Umpende kama zamani. Tusimame. Nawaambia Bwana, nisamehe. Nimekutenda uovu mwingi. Forgive me, God. And as we stand in a summer scripture moja ambayo inasema ya kwamba Isaiah 66 and verse 5 inasema, hear the word of the Lord, sikilizeni neno la Bwana, wale wanaotetemeka mkisikia neno lake, wale waliowachukia, wale waliowatupa kwa ajili ya jina lake. Let the Lord be glorified now, because I am appearing for your joy. Ninakuja, wale wanaoniheshimu, ninakuja kwa wao kwa furaha. Mungu anakurejeshea furaha yako. Amen. God is going to revive you again in the name of Jesus. Amen. Fungua kinywa chako na umwambie akusamehe. Yes. In any way, we worship. You have called contrary to His will. Tell Him to forgive you. The Father, forgive us. Violently open your mouth and tell God to forgive you. Jesus Christ. Tuna utenda uovu. Tunaomba msamaha na hata Musa. Mungu akiwa chini usinyamaze. Afikiana na Mungu wako sahihi. Usinyamaze. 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 Usinyamaze.